Uvida TV. Watu wote wameondoka. Sijui wameenda wapi. Kijana naye bado hajarudi, mjukuu ameenda shuleni. Ah babu. Eh mjukuu, karibu karibu. Shikamoo babu. Leo umewahi sana. Babu shikamoo. Kuna tatizo nini? Asante sana. Karibu. Babu nakuambia shikamoo. Marhaba. Karibu karibu. Leo kumetokea nini huko? Mbona umewahi sana? Tumefiwa. Umefiwa? Eh babu. Umefiwa na nini tena? Kwa shule. Oh, msiba wa nini? Amoe baba wa shule kafariki. Nini? Amoe baba wa shule. Amoe baba. Amoe baba wa shule. Amefariki ilikuwa ni nini? Alikuwa anaumwa magonjwa ya kisasa babu. Magonjwa. Magonjwa ya kisasa, si unajua tena babu. Magonjwa siku hizi yamezidi sana. Sijajua shida ilikuwa ni nini? Magonjwa yamezidi sana. Kuna ugonjwa huu mpya kabisa. Unaitwa test tube. Huo ndio uliompeleka, ila yapo mengi mengi yamekuja. Kuna bika, kuna triple distend. Yaani magonjwa mengi mengi babu. Poleni sana, poleni sana. Poleni sana, msiba. Nilini mazishi? Mazishi ni kesho. Ila yanafanyika Ulaya. Ulaya. Ndio babu. Na lambilambi tunapeleka. Rambirambi. Ndio babu. Shingapi rambirambi? Walisema hela yoyote ya karatasi tu. Hela ya karatasi. Ndio babu. Kesho sio. Ndio babu. Haina shida. Babu, kuna chakula ndani? Chakula ipo. Takuta wamepika hapo, ila wametoka kidogo. Sawa babu. Karibu sana mjukuu.